kusalama waziri uliona na usiku wa leo tunao uongozi wa rais wa daula al-Imam Abdul Uthman. Osekurunzwani wanyaona murtirikinzwani wanyaona murtirikinzwani berosilawa wanyaona murtirikinzwani berosilawa nyawe na yote niliruhusu reje aruma zembika ungachifanywani bavu ya hatu ya uhiba shaka aruma baraza lazima li jadili kizwekao nizwa komori kwa zambao haku awo hadisa harumali suwala lahe mtuhole kwa nga kwa kaya mtuzinu nga kwa tahabu za zahe mtuhole haruma masiwa yo mararu Bezwe kabati shingo shwenda tenshi nene barura kakabati barura hula yoti daula mru mzima oda huoni eke mbaba wa hele daho hende hata hashima ni mbabiwe ya mru mchenge na haki ya ndo mahakama hende atekeleze mahakama ya mfunguwe ukawai katushida himisa e barura karituhula Mama, yes. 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 Kawan yang mencintai dengan hidup yang mah, dia hati nana wajah, rujuk dia ya tuh, macam nak fikar, dia dah salam atau dua sisi baru, dari sisi dua dua sisi pun, anak tanda, ninja kau, dia hujah baru, macam ni. Kami mahadis kau, kawat kitabu yang tuhol, kawat kitabu yang rom, kawat kitabu yang Kwa chitabu ya shimu, zika ya tihomio kaya, moshene na wewa kumuli mwabio nili ya mwapuwe. Tihomiazo ngambiazo. Ze milioni, miliar mbili hizo. Kupande wangu mkumore, kubani ya na ukaya, na duende za lebima la usu kumleteri, la usu kama, la usu mbate ya mkumori hila. Zote duende ziwa zaidi. Ukaya ngadua uka hizo wanue ziwala, wanue zilima wa ziwala Tuja haraka Ngadua uka ya tumbeteri Mezima ya mshao Tumbeteri iwasili waja uri hadi Kaila mdu wa siyasa Isina utusho meza avira Ya tireleso Ya vizione zijao Uwati mdu wa siyasa Lojulungo wongu uri hadayo Ya msaidi uka hina wamojo kayezi ya njie bai Nuwasaya Kama kajazalo wano kashomere Kajazalo kaja mnadu kashomere Leo Chamole damu Yukati have visione Kaya balasi ya zamaprika mojuu Na avuho ya zamaprika mpambiyo Wakaba numi ure ndazema Wanduwa uzijua Waya zamaprika Iyo heze mabrika iyo amuhambiyo ka Ani mimi mbojuka mimi mchilo katina jihani 80% hezi nana inudavu Jahula Utomuwa na mnaimu Siwawa Mese mazaa Siwawa Mbibibibibatao Chidawa weche walati muna na wadwensha Izo kazi jani huna amiche Siwawa wanadesi Yoka mpanyo siwawa Mbono Umtanga mese hama 40% siwawa Ah, siwao. Mimi, mitidotia. Na minga mitiari, iko wawa. Mkata hazazi, getayari, ya renge sima, ya ibe mungu, hata ya wahenduta kamili, ya avo, lasha keba hazaziwa, gena ya kini, ya ukana, efaida ya chovi muna, yo nyinji, rahane simaila wekao, ya ibe mungu. Mtume sallallahu wa sallamu wakana, man amman nasa wa humla ukari.
haina mdu ya chende ya wambri ya waswalize noe mama umuma waloli ugoni kwa siradhinaye ya waswalize ya mdu waka na unjia mbeboni mtume ni hamba la ya dhulu ljana haina imam randi so kula nezi toa eka mzima proche hii toa ujande ndani ulili ya mjomba haku shabda tamazobu nsina humbransi alie kakari ya wakari itara wakwezi itara wakwezi kaja barutara watapulizo na mtenda ziyo chukubia Ujani mwambia wu, yuka ya sinafanya mbani zaha. Ata, ata. Ujahilia. Yegersi vili ya hipango, asumani na asumani jihadi. Doa panga we gersi vili ya, come on. Mahudu amba na mbirilei aman. Mocho amani yosho hendi ni mbomne kufundi. Doku mima mina mekonta tuma kontru. Leje ishi. Parce que wakombe na sa tumi tuambia wale kana munche menoti. Na mwe banu mimi tuambia kama sikaje tena je suis dans la CDPT. Chatija. Parce que amjoka ya tati fwe kati funtura wola. House kitif, house kitif tsenanga mndodi nambi house kitif kabisa ina mndu ya dunga ze rezo sosio sikwa jana hata ukonda leo ze tabia zilono wakomoa. En toute bonne foi, il y a Ukaya et même on voit battre, et même on voit Mena et Sharia. Tu as beaucoup de monnaie à mon intime, quel que soit chez qui on doit, dans le rapport. Tu as tourné dans une main à main, il y a un peu de l'avenir sans bien, mais tu dois envoyer intime, il y a un clan chez procédure spéciale. Il n'y a pas semblé à la défendre. Elle est couvrée, il a libéré. On appelle le fait de prince. Fait de prince, il y a un acte arbitraire. Donc, monsieur le roi, nous, avocats, et donc, Sambi, nous avons un acte arbitraire. Il y a un flambé, il a un peu assis, quoi. Président, on a un fait. Woods, não dá. Preciso despertar a onda. Sabe? Preciso despertar a onda. Se vous touchez à mon oncle, alors vous aurez affaire à moi. J'ai dit, mais c'est qui celui-là? C'est un soldat ou un ambassadeur? La parole. Donc il savait ce qu'il voulait dire. C'est un soldat d'Azali. C'est-à-dire qu'il a porté la parole d'Azali.